Ni makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji mjini Meru, ambapo waandamanaji walijitokeza kupinga kurudishwa afisini na mahakama kwake gavana wa Meru Kawira Mwangaza, hata licha seneti kumbandua. Iliwalazimu maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi kwa waandamanaji, ambavyo vilichangia kuzirai kwa wanafunzi wanne wa shule ya msingi ya Meru iliyoko mkabala na afisi ya gavana wa kaunti hiyo. Give him some space. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi ya Meru aliwalaumu polisi kutumia vitoza machozi karibu na makao ya shuleni. Vitoza machozi hivyo vilirushwa ndani ya madarasa kupitia madirisha. Wakazi wa Meru wanazidi kupinga kurudisha kwake Mwangaza, huku akidai hawatositisha maandamano hadi pale gavana huyo wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza atakapojiuzulu. David Pastorward, Mtoto News, kutoka kaunti ya Meru.